Bwana Yesu asifiwe. DJ amenihujumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nianze kwa kusema kwamba wakati wote shukurani za kwanza na nyingi zaidi ni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, siku nzuri sana. Kwa nikae nione vizuri hapo. Siku nzuri sana. Kwa namshukuru Mungu. Tunashukuru nyote, ndugu, jamaa, marafiki, familia kwa kujumuika na sisi jioni hii nzuri ya leo. Leo hii mapema tumeshuhudia ndugu wangu Amani na mkewe mpendwa Agape Laura wakibarikiwa kanisani pale Kijitonyama. Ilikuwa ni siku nzuri, ibada nzuri, baraka kubwa. Tumekusanyika jioni ya leo sio tu kusherehekea harusi kati ya Amani na Laura. Tumekusanyika jioni ya leo kushuhudia mwanzo wa nyumba mpya yenye baraka ya Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa baraka yake hiyo. Sio harusi, sio kinywaji, sio muziki. Ni baraka kubwa kwamba sisi leo ni mashuhuda wa mkono wa Mungu ukifanya kazi kwa kuanzisha nyumba na familia mpya. Hongereni sana. Sasa Amani mimi nimemjua, ni mdogo wangu, tumetoka pamoja nyumbani huko Lushoto. Nilikutana naye mara ya kwanza takriban miaka 17 iliyopita. Sasa imagine Amani miaka 17 alikuwa kadogo dogo, anatoka shule. Mimi nilikuwa kwenye harakati za siasa jimboni pale. Yeye na wenzake wakanivamia, wakaanza kuniuliza maswali. Tunasikia wewe unataka kugombea ubunge, utatufanyia nini? Alikuwa haogopi, alikuwa kadogo. Kakanivamia na wenzake, kakaanza kunihoji. Kwa mara ya kwanza nikasema huyu mtoto ana kitu ndani yake. Lakini kabisa, na kuanzia siku ile nikampenda na nikaamini kabisa kwamba atafika mbali. Na nimebahatika katika maisha yangu, nimefanikiwa kushiriki kidogo tu katika kumsukuma na kumsogeza mbele katika fursa na kumtambulisha kwa marafiki zangu. Kitu ambacho nina faraja kubwa ni kule nilikomsemea kwamba huyu ni kijana mzuri, amelelewa vizuri, ana hekima, ana heshima, ana busara. Hakuniangusha. Alienda zaidi ya imani yangu. Kwa hiyo kama alivyo mzazi na kama alivyo kaka, siku zote huko kwenye jamii watu wanaoneana hivi. Mtu pekee ambaye anataka ufanikiwe kuliko yeye ni mzazi wako na kaka yako. Kwa mimi napenda sana Amani ufanikiwe kuliko hata mimi kufanikiwa, kwa sababu naamini kabisa kuna kitu ndani yako. Kwa hiyo mimi nimepata faraja kubwa sana kwamba umeaminika na Mungu amekujenga mpaka leo jina lako linajulikana nchi nzima, na umejitengenezea marafiki wako wewe mwenyewe kwa jinsi ulivyo. Hongera sana. Sasa samahani, mimi nilikuwa mwanasiasa, nimestaafu. Mke wangu anasema nimestaafishwa. Sasa kila mtu ana tafsiri yake. Sasa Laura shemeji yangu na Amani ni maarufu, lakini umaarufu sio kitu kikubwa kuliko tabia. Uzuri Amani ana vyote, ana umaarufu na ana tabia njema. Mara nyingi hivi vitu sio rahisi kuvikuta katika mtu mmoja. Wanapongeza sana. Lakini nafasi pia sio kitu kikubwa kuliko utu. Amani ana nafasi kwenye jamii, lakini ana utu na ana heshima na ana hekima na anaaminika na anaheshimika. Huku mjini sisi wanaume tunajitutumua kuonyesha mafanikio yetu. Tunayaonyesha katika simu tunazonunua, magari tunayoendesha, saa tunazovaa, nyumba tunazojenga. Lakini ukweli kabisa, heshima ya mwanamume haionekani katika jamii pekee.
Kwanza inaonekana ndani ya nyumba yake, ndio heshima ya mwanamume anavyoishi ndani ya nyumba yake. Mimi sina shaka kabisa siku ya leo kwamba mdogo wangu yuko tayari kabisa kuiendesha nyumba yake na kujijengea heshima kwa namna anavyoiendesha nyumba yake. Amani, umepewa heshima kubwa sana siku ya leo. Umepewa mke na umepewa rafiki. Na Laura, sisi tunakupokea katika familia yetu. Tunakupokea kwa upendo, tunakupokea kwa furaha, tunakupenda, tunakukaribisha kwa tabasamu, tutakulinda. Huyu bwana akileta fujo, wewe ni wetu sasa. Wala usiwe na wasiwasi. Familia yako sasa imepanuka, sio tu ya familia ya Ndosi, bali ni familia yetu wote sisi. Na leo umepewa jina, hatusemi Magao, tunasema Magao tunavyotamka. Kwa karibu sana katika familia yetu, na sisi tunaamini kabisa Amani tunamkabidhi kwako. Waja kwamba inaaminika kwamba binti anakabidhiwa kwa kijana, lakini hapana, sisi tunamkabidhi kwako, tukiamini kwamba Mungu aliyewaunganisha leo ataendelea kuwaongoza siku zote. Wazazi, mama Laura, mama yangu, mama Amani, hongereni sana sana. Mlichokipanda kwa maadili, malezi na sala kimezaa matunda leo mbele ya Mungu na mbele ya jamii. Ni siku ya furaha kubwa sana. Naamini wazee huko walikotangulia wanatabasamu wakitazama siku ya leo na wakitazama mkusanyiko huu wa leo. Kwa tunawashukuru sana mama kwa kutuletea watoto ambao wametuheshimisha siku ya leo kwa kuamua kujenga familia mbele ya Mungu na mbele ya jamii. Tunawashukuru sana mama, hongereni sana. Naamini leo hamtalala. Basi na siasa pamoja kama tumestaafu, ukitupa maiki watu wametulia, tunaweza kuendelea. Imani yangu ni kwamba agano ambalo limefanyika leo pale kanisani litadumu kwa mkono wa Mungu, litadumu kwa sala, litadumu kwa upendo, litadumu kwa hekima, na sisi tunawatakia heri zote, na tutakuwa nanyi kama ndugu, kama marafiki katika safari ya maisha mapya. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zawadi yangu, huyu bwana alikuja ofisini kwangu, tukapanga haya mambo. Zawadi yangu ni nzuri, wewe unajua mimi mtu wa viwango. Kwa mkishatulia njooni tena nyumbani, mimi nitawapa zawadi yangu nzuri mtakaoifurahia private. Sawa? Mungu awabariki sana. Asante. Basi naomba kaka simama kulia. Kulia kule kwa mdogo wako.